E bana mtazamaji wa Ramakei Online, naamini kwamba uko fresh, uko poa kama kawaida. Mimi nataka nikupeleke way back kidogo. Kama umekuwa ukifuatilia muziki wa Bongo Flava, nadhani kwamba Kidato Kimoja ni moja kati ya hit ambazo zilitesa sana kipindi hiko. Sasa nimekutana hit maker hiyo kazi, nataka tupige ma story kibao tena sana. Mzee babu julikana kama JI, all the way kutoka Nzega. JI. Yeah man, inakuaje? Eh, hey, fresh, long time. Eh bwana naona unazidi kushiba mzee. Eh bwana Mungu anasaidia. Sio. Niambie ndugu yangu. Eh bwana mimi nafurahi sana kuona after muda mrefu mzee wangu. Mimi nashukuru sana ndugu yangu. Eh bwana harakati zinasemaje kwanza? Eh bwana tunashukuru Mwenyezi Mungu, uzima ndio kitu cha kwanza. Harakati zinaendelea na maisha yanaendelea, umri unasogea na watoto familia inazidi kukua. Yeah, kitu kama hicho. Eh bwana kabla sijakuuliza kitu kubwa ambacho kimekuleta hapa, nataka tuanzie tu way back kidogo. Wewe tumekujua toka huko Bongo, toka na cheki Kidato Kimoja, way back kidogo kidogo kaamia hapa, ukaanza kufanya kazi na Chili Ink. Ndio ushabadilisha uraia kabisa wewe Mkenya au inakuaje? Hii ni Afrika bwana, mimi ni Mwafrika. Kwa hiyo mimi nikiwa Kenya, nikiwa Tanzania, nikiwa Uganda, sikote niko nyumbani tu. Lakini kikubwa ni kwamba mimi unajua pia ni mwekezaji, nimewekezaekeza kidogo. Sasa mara nyingi unaniona niko huko. Tuseme kikubwa ambacho kinakuweka huku sana ni biashara, tukiachia mbali mziki. Biashara pia watoto wangu wako huku. Sasa lazima nikae karibu na wamuone baba, si unajua? Baba akiwa na mama pale kidogo watoto wako na furaha. Yeah man. Bana nataka turudi hapa, umeonekana leo kwenye event ya jamaa ujulikana kama Mashwanda. Na mimi naamini kwamba ni mshikaji ambaye amejuana siku nyingi tu. Bana wewe na Mashwanda ukaribu wenu uko kinamna gani kwa mtu ambaye atakuwa ajui? Mimi na Mashwanda kwanza tumefanya kazi nyingi. Kwanza ni mtu ambaye nilimjua kitambo. Alikuwa na studio yake, alikuwa na sehemu moja huko. Nimesahau jina kidogo. Akatoka huko akaja kamia, alikohamia, umenielewa? Tukafanya collab huko na ngoma yake ilikuwa inaitwa Lisase. Ilifanya vizuri. Kutoka hapo mimi tuseme mimi ni mtu wa karibu ambaye ni mshauri mkubwa wa Mashwanda. Vile vile kuna baadhi ya ngoma zake nyingi nimemsaidia kuandika, kumpatia melody, umenielewa? So ni mtu ambaye tunafanya naye kazi na bado kuna kazi zangu amenitengenezea. Kwa hiyo na mimi mwenyewe ni hapa naweza kukwambia na kama albamu 4-5 zimeshakamilika. Yaani nataka tu kuanza fujo. Acha nikurudishe nyuma kidogo. Mlishaye kupishananga kauli kidogo na Labala. Sijui mambo mliyarekebisha? Hapana. Hiyo story ya Labala unajua kulikuwa kuna ngoma inaitwa Chebukati. Ile ngoma unajua tulipatana studio tukatengeneza, lakini sasa ilikuja kutokea kwamba kuna yeye alikuwa anasema ile ngoma ni yake, lakini hatukupishana, ni maneno yalikuwa ya juu juu. Lakini mimi Labala ni mshikaji wangu, yani hata juzi hivi nilienda kumuona kwa sababu alikuwa ajisikii kidogo vizuri, lakini sasa hivi yuko poa, nashukuru Mungu. Mungu azidi kumpa afya mchizi wangu. Tujaje kupishana kauli, lakini ni maneno yalitokea tokea, mimi pia niliyasikia. Jeje, turudi kwenye event ya leo sasa. Wewe kwa kuwa nimekuja kwenye event, natarajia kwamba labda uzinduzi wa hii album ya Mashwanda utakuwa kuna ngoma kadhaa ambazo utakuwa umefanya naye humo ndani, na labda pia tarajia kuona kwenye jukwaa pia ukifanya mambo yako. Kuna ngoma kadhaa nimefanya naye katika album yake. Na mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumsupport. Kwa hiyo namsupport kwa vyovyote kwa sababu tuko kimuziki. Kwa hiyo ku perform iwe nini yani mambo yote ni pale sasa. Yani hapa nimekuja kamili. Turudi kwako binafsi. Huyu jamaa kashazindua album tayari. Kuna watu ambao watakuwa wanajiuliza JI, ladha zako tunazipata kwa EP ama tunazipata kwa album, na kama mpango upo ni lini? Mimi unajua na ngoma nyingi, karibu ngoma 270 na kitu, naweza nikatoa ndo nakwambia na album kama 4-5. Sasa ndo maana nakwambia yani hapa ninachanganyikiwa nianze na ngoma ipi. Lakini kikweli kabisa hivi juzi nimeachia ngoma inaitwa Nani Kaona. Lakini nimeachia audio video yake nakuja. Nimefanya style fulani ambayo inatamba sasa hivi ya mapiano. Na wewe pia umeamua kuruka kwenye mapiano . Sasa unajua mwanamuziki ni kama bendera. Vile mashabiki wanataka unaenda na upepo basi. Si kwamba tutumeacha ile nani tunagonga na huko. Bora mridishe mashabiki. Kabisa. Je, nataka uangalie kamera hii hapa. Bana waambie tu washikaji wa subscribe kwenye hii channel ambayo inajulikana kama Ramakei Online. Alafu kama ikiwezekana pia ukitupa ladha zako, kwani itakuwa ni tatizo. Unanikumbuka ila tunaleta ukaidi. Mimi ni yule yule tulosoma wote kidato kimoja. Bwana ni JI from TZ Bongo, unaangalia Ramakei Online TV, na usisahau kusubscribe, bonyeza kidude kikengele ili uwe wa kwanza kupata matukio kama ya leo. Hala. Bwana imeisha hiyo.